kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe. Baada ya kubonyeza, kuna alama kingine jitokeza pembeni, utaibonyeza pia. Basi kwa kufanya hivyo, unakuwa umejihakikishia kupata habari na mastori yote kutokea kwetu. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kutuamini, asante kwa kutufuatilia. Karibu sana. Taarifa fupi ya kiwanda cha Digital Sunflower Cooking Oil Production. Leo tarehe 21 mwezi wa 9 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wa vyama vya siasa, serikali, viongozi wa dini na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo ni siku muhimu sana katika kumbukizi ya historia ya kiwanda chetu cha Digital Sunflower. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mungu aliye mwingi wa rehema kwa kujalia afya njema, pia kwa moyo wa upendo na unyenyekevu mkuu tunakushukuru kwa kukubali kuungana nasi katika siku hii ya maadhimisho ya miaka 4 ya uhamasishaji wa kilimo cha alizeti ndani ya wilaya ya Rorya na mkoa wa Mara kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, taasisi ya Digital Sunflower Cooking Oil Production ni taasisi sio ya serikali inayojihusisha na uelimishaji wa kilimo cha alizeti, usindikaji na uzalishaji. Taasisi hii inapatikana wilaya ya Rorya, kata ya Kisumwa, kijiji cha Kitabakeni, ambapo tuko leo hii. Taasisi ilianzishwa rasmi tarehe 21 mwezi wa 9 2019 kama sehemu ya uhamasishaji wa kilimo cha alizeti, na mnamo mwaka 2020 taasisi ilinunua mashine 2 kwa ajili ya shughuli za uchakataji kwa mafuta ya kula ya alizeti. Taasisi hii ilizinduliwa rasmi tarehe 24 mwezi wa 6 2021 na mwenge wa uhuru chini ya kiongozi wa mbio za mwenge, Luteni Josephine Mwambashi. Taasisi hii ya Digital Sunflower Cooking Oil Production hadi sasa ina jumla ya waajiriwa 20 na zaidi ya wakulima 200 ambao wanajihusisha na kilimo cha alizeti ndani ya mkoa huu wa Mara. Ndugu mgeni rasmi, taasisi ya Digital Sunflower Cooking Oil Production hadi sasa ina jumla ya mashine 4 zenye uwezo wa kuchakata tani 24 kwa siku, ambazo ni sawa na tani 8760 kwa mwaka, sawa na lita milioni 2,502,857.14 kwa mwaka, na kuuza ndani na nje ya mkoa wa Mara. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio ambayo tumeweza kuyapata kwa kipindi cha miaka 4 ambayo leo tunaadhimisha leo. Ndugu mgeni rasmi, kwa kipindi cha miaka 4 tangu kuanzishwa kwa taasisi hii, tumefanikiwa mambo mengi ikiwemo: moja, kusaidia upatikanaji wa mafuta ya kula kwa bei nafuu; mbili, kuongeza fursa za ajira ndani na nje ya taasisi; tatu, kuchochea uwajibikaji kupitia kilimo, ufugaji na biashara; nne, kuchochea ukuaji wa mji; tano, kuchangia pato la taifa kupitia ulipaji wa kodi mbalimbali; sita, kuongeza uelewa kwa wakulima kuhusu zao la alizeti na mazao mengine kupitia vyombo vya habari kama TV, Channel 10, ITV na makongamano mbalimbali; saba, taasisi imechangia maendeleo ya sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu kupitia michango mbalimbali na harambee, mfano shule ya msingi Mtio ambayo imefanikiwa kupata zaidi ya shilingi milioni 25 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa madarasa. Nane, taasisi imefanikiwa kupata nyenzo za kilimo ikiwemo trekta ambazo zitasaidia katika uboreshaji wa masuala mazima ya kilimo au kwa wakulima, na hivi leo ndio jambo muhimu pia tutakalofanya katika kuzindua hizo trekta.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kila lenye mafanikio halikosi kuwa na changamoto. Zifuatazo ni changamoto mbalimbali zinazokabili taasisi. Moja, upungufu wa malighafi. Uwezo wa taasisi ni kuchakata tani 8760 za ghafi ya alizeti kwa mwaka. Hivyo kutokana na upungufu wa malighafi, uzalishaji wa sasa ni chini ya 5% ya uwezo wa taasisi. Mbili, ukosefu wa umeme na uhakika, umeme wa uhakika. Changamoto hii inapelekea kupungua kwa kasi ya kiwango cha uzalishaji na kuharibika mara kwa mara kwa mashine zinazotumia hapa kiwandani. Tatu, mwitikio mdogo wa wakulima juu ya zao la alizeti. Nne, ukosefu wa mashamba kwa mwekezaji kwa ajili ya kilimo cha alizeti. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nilete kwako mipango mikakati ya taasisi. Moja ni kutenga mashine ya kuchakata mbegu za alizeti zinazoletwa na wakulima kwa ajili ya matumizi yao binafsi ya mafuta ya kula, ikiwa ni sehemu ya uhamasishaji wa zao la alizeti. Mbili, kutafuta maeneo ya kilimo. Taasisi imeandaa mpango wa kutafuta maeneo ya kulima zao la alizeti ili kujihakikishia upatikanaji wa ghafi na kupunguza utegemezi kwa kutoka kwa wakulima. Tatu, kupanua wigo wa ajira mashambani na kiwandani. Hii ni kutokana na ongezeko la nyenzo za kulimia ambazo tutazindua leo hii. Kutokana na nyenzo hizi, tunatarajia kuongeza wigo wa ajira kiwandani na mashambani. Nne, kuongeza kilimo chenye tija kwa kulima kupitia trekta zitakapozinduliwa. Tano, kuongeza ushirikiano kati ya taasisi na mashirika mbalimbali ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali ili kuweza kufikia malengo kwa kutoa elimu kuhusu fursa zinazotokana na zao. Mapendekezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi inapendekeza kwamba wadau wa asasi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali kuendelea kutoa elimu na kuhamasisha kilimo cha zao la alizeti kama zao la biashara ndani ya wilaya ya Roya na mkoa wa Mara. Pia serikali iboreshe miundombinu ya nishati ya umeme ili kupata umeme wa uhakika muda wote. Ombi, uongozi wa taasisi unaomba serikali kuisaidia taasisi upatikanaji wa hekari 5,000 za eneo la kilimo cha alizeti. Hitimisho, taasisi ya Nyihita Central Cooking Oil Production tunapenda kutoa shukrani zetu kwa jamii, serikali ya kijiji, uongozi wa kata, taasisi ya GTF, Pass Leasing, wilaya na mkoa, wizara ya kilimo, pia shukrani zetu. Mama Samia safi! Safi! Jamani, makofi kwa Mama Samia. Ya kuapishwa, shughuli yangu ya kwanza kuifanya katika wilaya yetu ya Roya ilikuwa ni kupokea mwenge wa uhuru. Na katika mradi wa kwanza, wa pili, ilipopita mradi wa tatu, nikashangaa kukuta kitu kikubwa, kitu chenye tija katika wilaya yetu ya Roya ambacho ni hiki kiwanda kikubwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo nami naistudia hapa. Kwa hiyo naendelea kukupongeza kwa sababu ukiniuliza katika majukumu yangu ya awali katika wilaya yetu ya Roya, nakumbuka kwamba nilikanyaga katika kiwanda hiki cha Nyihita. Hongera sana. Ndugu zangu, jambo kubwa ambalo linaloenda kufanyika leo ni swala la uzinduzi wa mitambo, uzinduzi na mapokezi ya trekta. Hili ni jambo kubwa kwa sababu tunaposema kilimo cha kisasa, kilimo chenye tija, maana yake lazima pia uwe na mitambo ya kisasa, uwe na nyenzo za kisasa,
vinavyosadiki hiyo falsafa ya kilimo cha kisasa. Na mimi nakupongeza zaidi kwa sababu unaendelea kuishi katika falsafa za Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa vitendo. Kwa sababu Mheshimiwa Rais ameamua kuendeleza kufanya mageuzi katika sekta ya kilimo, na ndio hicho ambacho unachokifanya. Unaishi katika fikra, falsafa za Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Hongera sana. Hongera sana katika uzalishaji, kila mtu atalipa. Sawa sawa jamani? Sawa. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi? Sawa. Ukifanya mageuzi ya kilimo, mageuzi katika sekta nyingine, uvuvi na ufugaji, kafanya ufugaji wa kisasa, tafsiri yake tunaiaga, tunaaga njaa na tunasema umasikini bye bye. Roho ya oye. Roho ya safi. Mama Samia oye. Wanaompenda na kumkubali Mheshimiwa Rais mikono hii. Mama Samia oye. Roho ya migogoro. Roho ya migongano. Roho ya kusemana semana. Roja tunaoitaka ni ya maendeleo. Roja tunaoitaka ni ya kilimo. Roja tunaoitaka moja ya zao kubwa la kilimo, zao kubwa la kibiashara katika wilaya yetu ya Roja, tunataka liwe zao la alizeti. Na kuna sababu ya kutaka zao la alizeti. Sababu kubwa, kiwanda tunacho. Jambo la msingi watu tunatakiwa tujivunie, wana Roja tujivunie uwepo wa hichi kiwanda. Wana Kisumwa tujivunie uwepo wa hichi kiwanda. Na wana Nyanchabakenye tutembee kifua mbele kwa sababu ya uwepo wa hichi kiwanda. Hichi kiwanda kimeleta mageuzi makubwa. Kimesababisha wilaya inaendelea kukua, lakini kinafanya pia mji wetu wa Kisumwa uwe katika miongoni mwa miji inayokuwa katika maeneo yanayokuwa katika wilaya yetu. Na mimi linapokuja jambo la Kisumu, linapokuja jambo la Nyanchabakenye, ukiniuliza na mimi nitasema pale ndio maeneo ambayo yanakuwa kwa kasi. Hongereni sana wana Kisumu. Pesa mifukoni. Wana pesa mifukoni. Sasa na sisi tunachopenda kuona ni kuwa na hiyo pesa wapi? Mifukoni. Jambo lingine, kuna haja pia ya mkurugenzi kupita na timu yake kutoa elimu kwa wakulima waliokuwepo, watu wa ushirika wapite kutoa elimu, lakini vile vile tuwe na mipango imara ya mji wetu, kuwe na mipango imara ya ardhi yetu, tuone kwamba eneo hili limepangwa kwa ajili ya kilimo na kilimo cha alizeti, na eneo hili limepangwa kwa ajili ya matumizi mengine. Kwa hiyo usimamiaji wa matumizi bora ya ardhi ni jambo jema ambalo tunatakiwa kulifanya. Lakini kipekee niendelee kukupongeza mkurugenzi, kwa sababu moja ya maeneo ambayo tunaendelea kuyafanya ni kuwaita na kuwavutia wawekezaji kuja kuwekeza katika wilaya yetu. Na hii ndio inaifanya tuendelee kusimama katika msingi wa positive image ya wilaya yetu. Wilaya yetu tuibebe katika falsafa na taswira njema. Tukifanya positive branding ya wilaya yetu, na ndio pahala ambapo wawekezaji wanapoweza kuja kuwekeza. Kwa hiyo umeendelea pia kulifanya hili jambo kuonyesha kwamba mafuta yanapatikana wilaya yetu ya Roja. Nami nitaendelea kuwa balozi mzuri. Nitaendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba hii brandi, hii nafasi ya Dilita Sunflower inafahamika si tu Roja, si mkoa wa Mara, Tanzania nzima na Afrika Mashariki. Na kila mmoja kwenye nafasi yake awe balozi mwema. Napotumia mafuta, basi tuhakikishe tunatumia mafuta ya Dilita Sunflower.
na mimi baada ya hapa nilikuwa natumia, nitaendelea kutumia na nitahakikisha kwamba basi ulete pale ofisi ya mkuu wa wilaya. Wale watumishi wote walikuwa ofisi ya mkuu wa wilaya, sasa hivi majumbani kwao watumie nyingine sana. Lete kwa almashauri, nitakwenda mimi mwenyewe mguu kwa mguu, kama nimeweza kufanya mengine mguu kwa mguu, ili sishindwi, nione kwamba watu wote, kwa sababu wanasema charity begins at home, nyumbani kwanza. Kwa hiyo tutahamasisha wana roho ya kulima, lakini wana roho ya kutumia mafuta ya Injili, kwa sababu mcheza kwao na sisi hapa si ndio nyumbani? Si ndio jamani? Ndugu zangu, mimi naendelea kuwashukuru, lakini jambo la msingi, nimezungumza masuala ya ushindani, na safari hii tunachokwenda kukifanya pia tutaanzisha baada ya ushindani, kuona kila mtendaji anafanya jambo gani katika kata yake, katika kijiji chake. Basi tutakutana tena, tutaanzisha tuzo maalum kwa ajili ya kuwatambua wale wote ambao wamefanya vizuri, tutawatambua na tutawapa zawadi. Lakini wale wote ambao hawatofanya vizuri, na wao tutawatambua, tutakachowapa kitawafaa kwa mujibu wa kile ambacho walichofanya. Roya oye, roya safi. Waswahili wanasema mkaidi ya faidi mpaka siku ya wale watakaofanya vizuri tutawatambua. Ulifanya hivyo juzi wakati tunawapongeza watu waliofanya vyema katika sekta ya elimu. Katika mkoa wetu wa Mara, katika top 10 za shule ambazo zilizotambuliwa katika wilaya yetu ya Roya, tumeingiza shule tatu.